Bana, moja kitu ambacho amekifanya Harmonize, kitu kikubwa na kitu cha faida, ni jambo ambalo la kumjengea mama yake mzazi nyumba, yani mjengo kweli kabisa na mjengo wa kisasa, jambo ambalo watu wengi wamekuwa wakishindwa kulifanya, japokuwa mtu anakuwa anaonekana mjini na maisha fulani hivi mazuri, jina kubwa anasikika na nini, lakini kurudisha fadhila kwa mzazi wake kwa kumpelekea japo doti ya kanga na kuwa ngumu, lakini mnyamwezi ya monenga japokuwa amepitia hapa katikati tafarani au matatizo kibao ikiwemo kufarakana na mpenzi wake, kuachwa na wasanii wake ambao alikuwa anawamiliki pale Konde Gang, lakini Harmonize ameamua kushare hicho kidogo ambacho anakipata, hicho kidogo ambacho anakipata ameamua kumjengea mama yake mzazi nyumba. Umeona bana, naikumbuka kipindi fulani hivi jamaa aliwahi kuwapa magari mawili ya kifahari kabisa baba yake na mama yake, lakini sasa hivi kaanzia kwa mama yake kumjengea nyumba. Umeona bana, lakini sijui dadi yake au baba yake mzazi mzazi wa Rajabu kabisa, mzazi wa Harmonize, pia atakuwa na yeye kajengiwa nyumba au vipi, au kundo kwanza tunaanza na mama ana baadaye anafuatia baba. Umeona bana, Harmonize mpitie changamoto kibao ikiwemo pia kutoka WCB, akajitafuta mwenyewe akajipata kama Konde Gang au CEO mwanzilishi wa Konde Gang, amesimama mpaka sasa hivi ana mashabiki wake kabisa. Umeona bana, WCB wasafi usafini pale alipotoka, alilipa pesa mingi. Umeona bana, mwisho wa siku ikawa hivyo, saizi anamiliki record label yake. Umeona bana, amelipa pesa mingi pale, zaidi ya milioni 800 pale kutoka usafini. Umeona bana, na juzi kati ameibua sakata kwamba baadhi ya ngoma zake achukui maokoto, yani kwamba achukui pesa katika ngoma zake ambazo zinauza huko kwenye platform kibao, labda Spotify na nyingine kibao YouTube na nini. Umeona bana, ikiwemo na ngoma ya single again, ngoma ambayo imeitiki noma baadhi ya nusu ya dunia imeiti, yani ngoma imesikia kinoma, wazungu walikuwa na share maclip kibao akicheza kwa ile ngoma TikTok na nini kwenye na mitandao mingine ya kijamii kama Instagram. Umeona bana, so Monenga akawa amedai kwamba Mnyamwezi Diamond Platinum bado anazuia maokoto ya ngoma zake ikiwemo Kuangwaru na ngoma zingine ambazo alizifanya kwa pale WCB, lakini single again pia ni ngoma ambayo ameifanya kipindi hiki, lakini akiwa ashatoka WCB usafiri pale akiwa ashafungua record label yake ya Konde Gang. Umeona bana, so licha hivyo mzee baba Harmonize ya Monenga akaamua hicho kidogo anakipata kamua mjengee mazahaki mjengo kama unavyoona kwenye hii hapa video inayoplay, nyumba maarufu kabisa au special kabisa kwa ajili ya mama mzazi wa Harmonize. Umeona bana, kwa hayo machache tu ambayo nilipaswa kujuza kama Mr. Hubdata wa Media TV Online, habari yote yanayo trend hapa town, hapa ndo mara pake Media TV Online. Unachotokea kifanya kwa wewe ambaye bado hujajiunga na sisi au hujawa familia yetu, subscribe ili usiwe unapitwa na habari zote ambazo tunakuwa tunaziweka, habari ambazo zinakuwa kwenye airlines hapa Media TV Online, unazipata habari fulani vya matukio na nini, wasanii, nyota, ma celebrity hapa ndo mara pake. Unachotokea kifanya ni kusubscribe na kugusa alama ya kengele. Umeona bana, popote pale unapoisikia sauti hii hapa, ukiwa nchini kwako Paris, Ufaransa, ukiwa Kongo, ukiwa Kenya, ukiwa Uganda, mimi ni Mr. Hubdata, msanii wa kodi, ni Media TV Online, nikutakia siku njema. Asante sana mtu wangu.